Kwingineko, timu ya taifa ya mpira wa wavu Malkia Strikers itafahamu wapinzani wao katika mashindano yajayo ya dunia, wakati shirikisho la kimataifa la mpira wa wavu FIVB litakapofanya draw ya mashindano hayo kesho jioni jijini Lausanne, Uswizi. Mashindano hayo yameratibiwa kuandaliwa nchini Uholanzi na Poland katika kati ya tarehe 23 Septemba na 15 Oktoba mwaka huu. Awali draw hizo zilikuwa zimepangwa kuandaliwa mwezi uliopita mjini Warsaw, Poland, lakini shirikisho la kimataifa la mpira wa wavu FIVB lilichelewesha na kuhamisha shughuli hiyo kutoka Poland hadi Uswizi kutokana na hali ilivyo nchini Ukraine. FIVB ilisema itafanya draw kwa njia faraga ya mtandaoni na kudhibitishwa na mkaguzi huru, na timu zote zinazoshiriki zitaweza kutazama shughuli hiyo moja kwa moja mtandaoni. Bara la Afrika litawakilishwa na Kenya na Cameroon katika kinyang'anyiro hicho cha timu 24 ambacho kitaandaliwa kwa pamoja na Uholanzi na Poland kuanzia tarehe 23 Septemba na Oktoba 15. Timu ya Malkia Strikers itanuia kuandikisha ushindi wao wa pili katika mashindano hayo yanayoandaliwa kila baada ya miaka 4 baada ya kuifunga Kazakhstan seti 3-0 kwenye mechi za makundi katika makala yaliyopita yaliyoandaliwa mwaka 2018 huko Belgrade, Serbia.